yako television. Hama wewe ni shabiki sugu. Hapa ndipo tunakuburudisha. The eating competition. Tunataka tuone nani atakula mandazi tano na hapa tuko na soda. Action! Tunakuelimisha. Ni nani rais wa tatu wa Kenya? Moi. Ni nani rais wa pili wa Kenya? Kibaki. Ni nani rais wa kwanza wa Kenya? Moi. Tunakuja Arusha. We will be right back after the break. We will be right back after the break. Na pia tunakufahamisha ni nini inatumika ku sanitize mkono? Sini sanitizer. Sanitizer. Mm. I have spelled the word sanitizer from the word S. Twende. S A N T. Naam, tumeamua tukutane nawe ana kwa ana katika kipindi Ora kwa Mtaani. Bila shaka ukikutana nasi utajishindia zawadi kemkem na pia kutupa nafasi ya kutambua talanta yako. Aikari akaunti ya Nyandarua ni mathiete na mbere na gukenerera umithio wa thirikari akaunti ino riri murimu wa coronavirus uthiete na mbere na gutambagwo the bururi-ini. Usikose kuungana nasi mzee mzima Njoroge Ivanseke Erich Feva nami John Mwema mtoto wa Mkamba ndani ya Ora kwa Television Network. Oracle TV, the future is here. Oracle Mtaani, hapa ndipo.